Shukrani sana Dan Mule na kupata kwa njia iliyo shwari, na ni kama umetangulia kusema kwamba kuna mambo mengi yanaendelea sana katika eneo hili la Pwani, hususan katika kaunti ya Lamu. Tumekita kambi katika kaunti hii, na hiyo jana tumeweza kupata nafasi ya kuzuru na kukagua ujenzi wa mradi wa Lapset hasa katika bandari ya Lamu. Ni mradi ambao unanuiwa mbali na kuinua uchumi wa kaunti hii, vile vile itaweza kuboresha biashara sio tu hapa Kenya na vile vile katika Afrika Mashariki. Lakini mtazamaji, kwa kifupi acha ni jumuike naye gavana wa kaunti ya Lamu, Fahim Twaha. Gavana, jana tulikuona ukiwa na Rais Uhuru Kenyatta na muliweza kuzindua kama viongozi mabomba ya mafuta kuweza kusafirishwa. Vile vile narifio kwamba mtazamo huo utaweza kufikishwa hapa Lamu. Je, unaona kama hatua hiyo itaweza kusaidia vipi kaunti hii ya Lamu? Itasaidia sana. Personally, niko na furaha sana kwa ninaishi katika muda ambapo mambo haya yanatokea. Kama jana tumesafirisha shehena ya kwanza ya mafuta kutoka Kenya, ni jambo la historia. Katika siku zijazo karibuni tutapokea meli ya kwanza ya mizigo katika bandari yetu ya Lamu. Kwa hivyo nina furaha kubwa kwamba haya mambo yanatokea wakati sisi tuko hai na tuko katika uongozi. Itasaidia sana uchumi wetu bila shaka. Watu watapata nafasi za kazi, kazi za kuandikwa na kazi za biashara, na kupanuka kwa mji wetu. So kutakuwa na opportunities, fursa nyingi za mtu kujiendeleza kiuchumi katika eneo letu. Challenge ambayo tuko nao sasa ni kujipanga. Ikianza hizi harakati, na sisi tumejitayarisha vya kutosha ku control ile regulations dini, ili watu wapate kuishi kistaarabu, isiyo tunaenda tu kiholela holela. Ndiyo. Na yeye pengine kama viongozi, himizo lenyu kwa serikali ili kuhakikisha kwamba ujenzi wa pipeline kutoka kule Turkana imeweza kuharakishwa kufika kaunti ya Lamu, ili vile vile muweze kupata nafasi kama kaunti ya Lamu kufaidika na hatua hiyo ya kuweza kusafirisha mafuta kutoka bandari hapa hadi maeneo mengine ulimwenguni? Ndiyo. Sina shaka serikali inafanya juhudi zote ambazo zinaweza kufanya jambo hilo litokee. Kwa hivyo hawahitaji msukumo kutoka kwangu, wao wenyewe wako they're on the ball. Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iko na mipango mizuri na iko focused, na ita deliver hizo miradi za development kwa watu wa Kenya. Ndio. Najua pengine gati la kwanza hivi karibuni itaweza kuzinduliwa, tuliarifiwa kwamba mwezi ujao pengine. Na tunaambiwa kwamba iko na kutakuwa na mizigo ama meli kubwa ambayo unasema itaweza kufika hapa, itakuwa na uwezo wa kusafirisha zaidi ya makontena ama mashehena zaidi ya 14,000 ambayo itaweza kufika hapa Mombasa ama samahani hapa Lamu. Je, tunaona kama ni mtazamo ambao pengine utaweza kupanua biashara mbali na kukuza uhusiano wa mataifa jirani katika mipaka ya Kenya? Bila shaka 14,000 containers kwa meli moja si mchezo. Ni kazi, kutakuwa na nafasi nyingi za kazi. Na hayo mizigo itakuwa si ya Kenya peke yake, nyingine itaenda South Sudan, nyingine itaenda Ethiopia, na nyingine hata Uganda pia itafika. Na mpango wa ile Belt Road ni kwamba kutakatwa barabara na railway mpaka Cameroon, iwe hili continent la Afrika lina mtu anaweza temsha mzigo hapa uchukue tena Cameroon ende nao across the Atlantic, ambayo ita save kushuka chini mpaka South Africa ama kuenda through the Suez Canal kule juu. So ni mambo very exciting kwa kweli. Na hali ya mundo msingi kwa vipi katika kaunti ya Lamu? Tunaenda mbio, hiyo port yenyewe inaenda mbio, inajengwa kwa standard ya kimataifa na itakuwa kubwa kushinda ya Mombasa baada ya muda. Lakini mwanzo tunataka hiyo berth tatu zote tayari. Na barabara ya Lamu inaanza, imefika kutoka Minjila inakuja Lamu, iko karibu kumalizika, na itaweza kusafirisha pia mizigo haraka haraka. Na hii corridor pia ambayo sasa kutapita pipeline, kutapita barabara, kutapita internet, kutapita mambo mingi kwenye hiyo, tumeacha 500 meter corridor. Pia inashughulikiwa vilivyo. Nafikiri kuna kampuni tayari ishapewa kandarasi ya kujenga barabara kutoka hapa paka Isiolo. Na mambo ni mazuri. Yeah. Unaposema mambo ni mazuri, hususan mbali na kujenga uchumi wa taifa zima la Kenya, utapanua vipi kaunti ya Lamu hususan? Lamu si ndo mlango. Mzigo ukitoka inatoka na Lamu, ikiingia inaingia na Lamu. Na hiyo mzigo lazima ishughulikiwe. Haitashughulikiwa na wanyama wala robots, ni wanadamu ndio watashughulikia. So ni nafasi za kazi tutakuwa tuko nazo. Ni nafasi za kujiendeleza kiuchumi. Ndio. Na pengine biashara ya waendeshaji malori, pengine watakuwa na nafasi pia kusafirisha mizigo kutoka hapa au vipi?
wajantu catch by surprise. Lakini sahi tuko vigilant. Lamu is as safe as any other place in the world. Yeah. In fact, I feel safer here than in Nairobi. Sasa shukran bwana gavana. Mtazamaji gavana ako na haraka, naomba kuweza kuondoka kuweza kuungana naye balozi wa Marekani humu nchini Nick Haley ambaye amezuru kaunti hii ya Lamu. Kuna mengi ambayo inaendelea, viongozi hawa wataweza vile vile kuzuru mradi huo wa Lapset na kuweza kufanya ukaguzi zaidi. Kumbuka kwamba tunarifiwa Rais Uhuru Kenyatta huenda akafika hapa mwezi ujao kuzindua mradi huo rasmi, na tayari mipango ama mikakati ishawekwa ili kuhakikisha kwamba vile vile mabomba ya kuweza kupitisha mafuta yataweza kuanza kujengwa kutoka Turkana hadi hapa Lamu. Ni mengi yatazidi kujiri katika kaunti hii ya Lamu, lakini kwa sasa Dan Mule sina la ziada ila tu kukurudisha kwako kwa ili wapashe zaidi watazamaji wetu. Na asante sana Kevin Mutea, hakika umetupasha pia nawe ukiwa huko Lamu. Tumesikia kazi ya bandari haitafanywa na robots wale wanasesere, itakuwa inafanywa na wananchi. Kwa hivyo hizo ni nafasi za kazi ambazo zitakuwa zinakuzwa. Mtazamaji, tuendelea na mjadala wetu wa siku ileyo kuangazia manufaa ambayo tutatarajia kupata kutokana na kuuza mafuta hapa nchini. Swali ambalo tunakuuliza ni unafikiri tutanufaika kwa njia gani, na kauli zako endelea kuziweka katika mtandao wetu wa kijamii Twitter, Facebook @danmule, @jkaltoon, @ntv sasa, na tutakuwa tukiendelea kuziangazia na pia tutakuwa tukifungua line zetu za simu hapo baadaye kidogo. Nikiwapeleka upande wa pili wa studio lipo mwanzo Kaltun Jama, ni kwamba nina maswali manne kwa wageni wetu. Nitaanza na Daktari Moses, maswali mawili kwako. La kwanza, Moses, wewe unajihusisha na maswala ya uongozi. Tumeona mataifa mengi kule Mashariki ya Kati, Kuwait na mengine ambayo yanajihusisha na kule kununua mafuta na pia kule kuyasafisha. Tufanye nini? Tukwepe misukosuko ambayo wao wamepitia? Ama tufanye nini ili tuhakikishe kwamba tumepata kujifunza kutokana na ile matatizo yao? Na swali lako la pili, Daktari Moses, ni je, tutaanza kupata manufaa lini? Tunajua kwamba tukianza kunufaika baada ya kiwango cha mafuta yetu kudhibitishwa kwamba ni kizuri, kuna ule mgao utakuwa unaenda kwa kampuni ya Talo na mwingine unaenda kwa Kenya. Kwa hivyo pengine baada ya miaka mingapi vile tuanze kupata ile faida? Kisha Ruth, swali moja kwako, mwana uchumi. Kuna mwananchi pale ambaye anaishi pale katika eneo hilo ambalo mafuta yanatoka pale Turkana. Tumezungumzia wawekezaji wa hali ya juu, viwango vikubwa. Je, yule mwananchi ajipange vipi ili mafuta yake anza kuchimbwa yeye apate kunufaika kutokana nayo moja kwa moja? Na mwisho kwa Ombok ambaye ni mwanaharakati. Tukiangalia kauli tuzo watazamaji wengi, hata huyo mmoja hapa Quick Girl anasema kwamba mbona tuwafuatilia mafuta badala ya kushughulikia maji yaliyoweza kupatikana huko Turkana ambayo ni ya umuhimu zaidi na yangeimarisha maisha yao kwa Wakenya wote kwanza kuliko mafuta ambayo tuauza nje. Ukitazama kauli Ombok unaona kwamba, na pia nyingine ambazo nimesoma, ya watazamaji wanahisi kwamba ni kama kuna matatizo ya mawasiliano, kwamba hawajahusishwa kujua kwamba tunafanya hivi kwa nini. Na tunajua kusipokuwa na mawasiliano, hata nia ikiwa njema, wakati mwingine kunakuwa na mvutano kati ya viongozi na wale wananchi. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana namna ambavyo mawasiliano yamekuwa yakifanyika kuhusiana na mradi huu, ili wananchi wajue huu ndio muhimu zaidi. Tunaanza na huu kisha tufuatilize huu. Kwako Carlton. Asante sana Daniel Mule, ni maswali ambayo itakuwa inajibiwa hapo baadaye na Ruth na Daktari Moses. Lakini tukienda mapumzikoni, Ombok, siko nimekupatia fursa ya kuchangia. Unasema kwamba hukubaliani kisheria kuhusiana na wakazi wenye kilo waweza kupata 5%. Sijui mbona haukubaliani nao. Kwa kweli asante kwa hilo swali. Na kile kilichonipeleka Lokichar hasa ni kuangalia maswala ambayo tunaita conflict sensitive programming. Katika conflict sensitive programming, wale raia wakazi wa pale wanafundishwa jinsi ya kufanya utetezi kwa njia ambayo ni ya non-violence, na county government pia na Tulo pia ifanye conflict sensitive business management. Sasa katika hapo utapata kwamba jambo ambalo lina ni muhimu na swali uliloliuliza ni je, watu walihusishwa vipi katika kutengeneza hiyo Petroleum Act? Participation. Na participation sio tu watu kukusanyika wakapelekwa pale. Je, wana ujuzi wa kujibu yale maswali? Kwa sababu kwa kweli ndeza kuwa ni mtu ambaye nafaa kuwa nafaidika na ile hali, lakini kwa sababu ya kutokuwa na elimu inayotosha, nitahudhuria kama kutakuwa na kikombe cha chai ndakunywa. Lakini inahitajika participation ifanywe kwa njia ambayo ya manufaa kwa wote. Kwa hivyo swali la kwanza ilikuwa participation haikuwepo. Hiyo act ilifanywa katika level ya juu. Na katika conflict sensitivity hiyo tayari inakuwa mwanzo wa kutokubaliana kimawasiliano. Pili,
Turkana ni sehemu ambayo kwa muda mrefu imetengwa kimaendeleo na si siri. Na kwa hivyo kama kuna mazuri ambayo yanatokana na jambo lile, mbali na vile katiba ilisema warudishiwe kile tunaita equalization fund,